Karibu sana kwa mara nyingine tena kwenye YouTube channel yetu ya wauzaji. Leo tutajifunza jinsi ya kuposti Facebook. Watu wengi wanauliza vipi kwenye swala la kuposti Facebook, unakuta inawachanganya. Moja kwa moja unagusa hii sehemu hapa. Hapo. Baada ya hapo unagusa jina lako halisi hapa. Mimi nagusa Petro mahali ambalo ni jina ambalo nalitumia tu. Baada hapo unashuka chini, alafu unabonyeza hii kwenye simu iliyoandikwa what's on your mind. Hapa katikati unabonyeza hapa. Baada ya hapo utaandika maneno unayotaka. Mfano mimi nitaandika sawa boss. Umeona? Hapo itakuwa maneno, ila unaweza kuweka mengi. Ukitaka kuweka na picha basi utabonyeza hapa, kisha utaweka na picha yako unayoitaka hapo. Baada ya kumaliza utabonyeza neno post. Moja utaona hapa imeandika posting. Baada ya hapo post yako itakuwa imejiposti sawa boss, na marafiki zako wote wataweza kuiona. Karibu sana, usiache kusubscribe hapo chini. Video kama hizi na nyingine nyingi tayari zipo. Asante sana.